Kwingineko, beki wa klabu ya Gor Mahia Karim Nzigiimana leo alituzwa na waandishi wa michezo humu nchini kama mchezaji bora wa ligi kuu ya kandanda humu nchini wa mwezi wa Juni. Nzigiimana aliwapiku kiungo wa Ulinzi Kevin Amwai, Alan Kategega na wa klabu ya Ushuru pamoja na Eric Yohana kutoka klabu ya Mathare United na Michael Olunga wa Gor Mahia na kuibuka mshindi wa tuzo hiyo ambayo inafadhiliwa na kampuni ya Bahati Nasibu ya Sports Pesa. Beki huyo aliwafurahisha waandishi wa michezo kwa ubabe wake haswa baada ya kusaidia timu ya Gor Mahia mwezi uliopita. Nzigiimana aliyejiunga na klabu ya Gor Mahia msimu huu alisema anatarajia mataji mengine na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini. Karim ni mchezaji wa nne kupata tuzo hiyo msimu huu. Nafurahi sana sana sana. Kwangu hii ni mara ya kwanza napata, wakati naanza kucheza mpira ndio maana nasema hivi naenda kutumika zaidi. Naona kama naweza kupata nyingine zaidi ya hii. Tena nawashukuru sana wenye wanichagua kunipatia hii zawadi.